Naitwa Edison Babara, natokea taasisi ya Edukea, na siku ya leo nipende kuwakaribisha katika somo la Kiswahili hususani kidato cha nne. Siku ya leo tunaendelea vile vile na swala zima la ujibuji wa maswali ya Necta. Tunaangalia ni maswali yapi tunaweza kukutana nayo na yameshawahi kutokea. Hivyo tuangalie swali letu linavyosema kwamba ujinga ni chanzo cha maendeleo duni katika jamii. Kwa kutumia wahusika watatu kwa kila tamthilia, onesha jinsi ujinga wao ulivyozorotesha maendeleo katika jamii zao kupitia tamthilia mbili ulizosoma. Swali hili ni swali ambalo limetoka Necta mwaka 2022, vile vile limetoka likiwa swali la 12. Kulingana na namna ya swali letu lilivyo au aina ya swali letu, lazima tuwe na mambo makuu matatu ya kuzingatia, kwa kuwa ni swali lililopo kwenye mfumo wa insha. Kwa tunapaswa tuangalie ni kitu gani tunapaswa kuzingatia. Katika sehemu hii lazima tuzingatie mambo makuu matatu, na katika kipindi chetu cha leo tutaangalia utangulizi. Tutakuwa na utangulizi wa swali letu, tutakuwa na kiini cha swali letu, hitimisho, vile vile tutakuwa na marejeleo au tunaita rejea. Je, ni swali lipi ambalo linaendana na swali hilo, swali tunalojibu kwa wakati huu? Moja kwa moja tuanze na utangulizi. Kwenye utangulizi lazima tufafanue dhana ya msingi au neno la msingi ambalo limebeba swali zima. Katika swali letu tumeambiwa kwamba ujinga ni chanzo cha maendeleo duni katika jamii. Siku ya leo kitu tunachopaswa kuangalia hapa, je, ujinga ni nini? Katika utangulizi wetu hapo, ujinga ni nini? Ujinga ni hali ya mtu kukosa maarifa au taarifa fulani juu ya kitu fulani. Ina maana kwenye swala zima la ujinga, mtu anakuwa hana taarifa au hana maarifa ya kutosha au hana maarifa kabisa juu ya jambo fulani. Ina maana kitu anachokifanya anakifanya yeye mwenyewe tu bila kujua. Ina maana anafanya kitu, afanye atavyofanya, fanyeje ni yeye mwenyewe, lakini hajui kitu hicho kinaweza kikawa na madhara gani au kina umuhimu gani. Baada ya hapo tunaweza kuendelea kuendelea na utangulizi wetu. Kama ilivyo hada, lazima kwenye utangulizi tutambulishe tamthilia zetu tunazoenda kuzitumia. Na katika tamthilia hizo tunaangalia ni wahusika wapi. Kwa kuwa swali letu linasema tuchague wahusika, hivyo tunaangalia ni wahusika wapi ambao tunaenda kuwatumia katika kujibu swali letu. Kitu tutachokiangalia ni kwamba tamthilia tutazoenda kuzitumia ni kwamba tutatumia tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe iliyoandikwa na Edwin Semzaba. Na katika sehemu hii lazima tuangalie wahusika ni wahusika wapi ambao
mwandishi ameweza kuwatumia, ambao amewatumia na kupitia ujinga wao, tunaweza kuona kwamba ule ujinga wao umepelekea maendeleo ya jamii kuweza kudidimia au kushuka. Wahusika tutawaona hapa, tutamtumia mhusika Ngoswe, tutamtumia mzee Jimbi, tutamtumia mwanamke wa kwanza. Hawa ndio watu tutaenda kuangalia kwamba ujinga wao umepelekeaje maendeleo ya jamii kuweza kushuka au kudidimia. Baada ya kuangalia ni wahusika wapi tunaoenda kuwatumia katika tamthilia yetu ya Ngoswe, tamthilia ya Ngoswe penzi kitovu cha uzembe iliyoandikwa na Edwin Semzaba, tuangalie ni tamthilia ipi nyingine tunayoweza kuitumia. Hapa tamthilia itayotumika tena ni Kilio Chetu. Kilio Chetu ni tamthilia ambayo imeweza kuandikwa na Medical Aid Foundation. Kwa hiyo katika tamthilia hii tutawatumia wahusika wapi na ni upande wa wahusika wapi wataenda kutumika. Mhusika atayetumika hapa ni mhusika Mama Suzi. Mama Suzi atatumika. Ajoti pia ataweza kutumika, hata mhusika jirani kama jirani ataweza kutumika, na tutaona ujinga wao walionao au waliofanya umewezaje kupelekea maendeleo kudidimia au kushuka. Katika sehemu baada ya hapo tunaweza kuendelea na kiini chetu cha swali baada ya utangulizi. Hivyo tunaweza kuendelea na kiini kwa kusema kwamba ujinga wa wanajamii umeweza kukwamisha maendeleo ya jamii kutokana na wao kutokujua mambo. Kwa nini? Ina maana wanajamii hawajui mambo, hawajajua kitu gani wafanye, ni jambo gani wanaweza kulifanya, ni jambo gani lina umuhimu na lipi ambalo halina umuhimu ambalo utalifanya likaweza kufanya maendeleo yaweze kupanda. Bali wao wamejikuta tu wanafanya kitu kama kitu kilivyo, hatimaye kinapelekea maendeleo ya jamii kuweza kushuka. Tunapaswa tuchague kitabu cha kuanza nacho au tamthilia ya kuanza nayo, na hapa tamthilia tunayoanza nayo ni Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Katika Ngoswe penzi kitovu cha uzembe, wahusika wafuatao wamedhihirisha wameweza kudhihirisha dhahiri dhahiri. Baada ya kuangalia tunavyoangalia hapo, ina maana tuna mhusika wa kwanza ambaye ni Ngoswe. Kwa Ngoswe huyu ni kijana ambaye katika tamthilia ya Ngoswe petovu cha uzembe ni mhusika mkuu, na ni mhusika ambaye amehusika kwa kujishughulisha na kazi nzima ya kuhesabu watu au kuwahesabu watu katika kijiji cha akina Barozi Ngemkeni Mito Mingi. Je, kwa nini tuseme Ngoswe amefanya ujinga au ujinga wake umeweza kupelekea maendeleo ya jamii kushuka? Na maana ujinga wa Ngoswe ni Ngoswe kujiingiza katika mapenzi wakati ana kazi ya serikali. Ngoswe yeye kitu ambacho ameweza kukifanya na kikaonekana ni kitu cha ujinga ni swala zima kujiingiza katika mapenzi. Anampenda binti wa watu, muda huo ana jukumu zima au swala zima lile la
kuwahesabu watu, na kazi hiyo ni kazi ya serikali. Katumwa na serikali afanye kazi ya kuwahesabu watu, badala yake anaachana na kazi hiyo, anajihusisha na mapenzi. Kwa mfano, Ngoswe Ngoswe amejaribu kumtorosha Mazoea, na wakati huo anakamatwa na takwimu za serikali zinachomwa moto. Kwa nini? Ina maana Ngoswe baada ya kujiingiza katika mapenzi na binti wa mito mingi ambaye ni Mazoea, Ngoswe anapanga kumtorosha. Wanaamua wao wenyewe kwamba tutoroke muda wa alfajiri. Muda huo wanatoroka, bahati mbaya barozi na mama yake Mazoea anawaona wanakimbia. Baada ya kuwaona, anaamua kwamba anamuita mumewe, wanawakimbiza, wanashindwa, hatimaye Ngoswe anadondosha, anautupa ule mkoba wa takwimu za kuhesabu watu ambao ni mali ya serikali. Badala yake unaokotwa na barozi ngenge mkeni mito mingi, hatimaye anachoma zile karatasi. Kwa nini? Tunasema ni uzembe tunasema ni ujinga, kwa sababu Ngoswe kafanya jambo hilo. Muda huo karatasi au takwimu za serikali zimeweza kupotea. Ina maana serikali imeweza kukwama katika lazima la kujua idadi ya watu, au ni watu gani, au takwimu za watu waliopo katika jamii husika. Kwa maana inaonekana Ngoswe kaweza kufanya ujinga huo, hatimaye kadidimiza maendeleo ya jamii. Na hili ni swala ambalo linaweza kujitokeza kabisa, na ni swala ambalo ni dhahiri lipo katika jamii yetu. Watu hujiingiza katika pande mbili tofauti. Unakuta na kazi hii, anaingia kwenye kazi nyingine, unakuta anapoteza kazi zote au anapoteza vitu vyote. Baada ya hapo, tumuangalie mhusika Mzee Jimbi. Mzee Jimbi huyu ni mwanakijiji wa kijiji cha kina barozi mito mingi. Huyu ujinga wake aliyoufanya ni kwamba, mzee huyu ina maana ujinga wake ni kutokuwa na elimu kabisa. Huyu mzee hana elimu hata kidogo. Ina maana hana elimu. Kitu gani ambacho kinapelekea kutokuwa na elimu kiweze kudidimiza maendeleo? Ina maana utatoa vitu ambavyo sio sahihi, au utaongea kile kitu ambacho hujui. Kwa mfano, kutokana na kukosa elimu, Jimbi anashindwa kujua umri wake, hivyo anatoa taarifa zisizo sahihi. Mzee Jimbi, muda Ngoswe na mito mingi wanafika kwake, wanamuuliza, mzee vipi, umri wako una umri miaka gani? Anasema, bwana mimi nilizaliwa kipindi cha miaka enzi hizo Mjerumani anapigana na nani. Wanamwambia miaka, anasema bwana mnanipunguzia, kwa tukadirie. Ai bwana, hemu ongezea mmoja. Wanamwambia astira, ai bwana ongeza, mbona mnanifanya mdogo, ongeza kidogo. Kwa hiyo swala hilo ikabidi wakadirie. Ina maana swala hili linadidimiza vipi? Ina maana serikali, kama ni swala zima la kupata takwimu, itapata takwimu za uongo. Ina maana haitopata takwimu sahihi au taarifa sahihi juu ya wananchi wake. Hivyo swala hili linaonesha kwamba Mzee Jimbi ameweza kuwa na ujinga huo. Baada ya hapo, kuna mhusika mwingine ambaye ni mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa kwanza huyu ni mwanakijiji pia wa kijiji cha kina mito mingi. Ujinga wake ni kwamba huyu mwanamke yeye ameshikilia zaidi, ameshikilia sana imani za kishirikina. Hivyo haamini kabisa
katika mambo mengine, bali tu kwenye swala zima la imani za ushirikina. Kwa nini ujinga huu upelekee maendeleo kushuka? Ina maana vipo vitu ambavyo havitoweza kuwa sahihi kutokana na nini? Na swala zima la watu kuamini kwamba uchawi na nini. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho kinaweza kikapelekea maendeleo kushuka. Kwa mfano, huyu mwanamke mhusika huyu anawaficha watoto wake wasihesabiwe kwa imani ya kuwa watarogwa, hivyo kupelekea changamoto kubwa katika kupata takwimu. Sehemu hii ni kwamba baada ya mwanamke yule kuona kwamba mume wake kafiwa na huduma ya hospitali ipo mbali, akasema amerogwa, kufa kwa kurogwa, mwanamke huyo alivyoona wanakuja kumhesabu, akaamua kuwaficha wenzake. Anawaficha watoto, hata mke mwenzake na yeye pia na yeye kajificha, wote kila mtu anajificha. Ina maana ni jambo ambalo linaleta mkanganyiko kidogo, ambalo linaweza kusababisha takwimu, ugumu wa kupata takwimu kuwepo. Na bahati nzuri Mungu alivyo ajabu, bahati nzuri akaweza kumuumbua huyo mwanamke, akamuumbua kwa mara ghafla, wapo wanataja shasema watoto hawapo sina nini, mara mtoto analia ndani ghafla, ndio hivyo, mara mama kifaranga cha kuku kimetumbukia kwenye moto, si kwenye maji, akawa ameumbuka. Kwa hiyo swala hili ni swala ambalo limeweza kupelekea changamoto kubwa kabisa katika swala zima la kupata takwimu. Na katika jamii yetu ni kwamba wapo watu wengi ambao wameweza kushikilia sana imani za kishirikina, hivyo sio muhimu zaidi kuzishikilia, ambavyo hizi ni swala ambalo linaweza kufanya maendeleo ya jamii kushuka. Baada ya kuangalia wahusika hawa watatu katika tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, sasa ni wakati mwafaka kuweza kuhama kwenda kuangalia tamthilia nyingine, tamthilia ya Kilio Chetu. Kwenye Kilio Chetu tuna mhusika wa kwanza ambaye ni Mama Suzi. Mama Suzi huyu ni mama yake Suzi, vile ni ndo mke wake, ni mke wa Mama Suzi. Yeye ujinga wake, tunasema kwamba ujinga wake ni kukataa kumpa Suzi elimu ya jinsia. Kwa nini? Yeye anaamini kwamba watoto wadogo hawawezi kujihusisha na matendo ya ngono wakati wakiwa kwenye umri mdogo. Jambo hili ni jambo ambalo linaonekana kuwa swala la ujinga, ambalo bila kumpatia mtoto elimu ya jinsia akiwa mdogo bado, ina maana atajihusisha na mambo ambayo hayaeleweki, atajiingiza kwenye masuala ya zinaa, hivyo kukuta anapata maambukizi. Swala hili limeweza kujidhihirisha wakati Mama Suzi akizungumza na Mama Joti, shoga yake. Yeye anaamini kuwa watoto hawawezi kujua masuala ya ngono wakiwa na umri mdogo. Kwa nini? Ina maana yeye naona kwamba watoto bado ni wadogo, kwa mtoto mdogo kumfundisha kitu ambacho bado umri wake haujafikia haitakiwi. Kumbe sio sahihi. Mtoto ni anapaswa apewe elimu ya jinsia mapema bila kujali kwamba umri wake haujafikia sehemu. Hivyo swala hili likapelekea watu wengi kujikuta wanapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Baada ya hapo mhusika huyu kuna mhusika mwingine ambaye ni mhusika Joti. Huyu ni mtoto wa Baba Joti na mama Joti. Pia Joti ni mwanafunzi.
Jordi ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Ujinga wake ni upi? Ujinga wake ni kujiingiza katika mapenzi. Katika mapenzi na wanawake wengi. Huku hana elimu ya jinsia. Ina maana hakuwa na elimu, kajikuta anaingia kwenye masuala ya mapenzi, kajihusisha kwenye masuala ya ngono. Hivyo kujikuta anaambulia ukimwi. Kwa nini? Anasema Joti ameweza kutembea na wanawake kama vile Suzi, ameweza kutembea naye, ametembea na Chausiku, ametembea na Yoranda, Jerida na hata Sikujua. Hatimaye anapata ukimwi. Kupata kwake ukimwi ni ujinga ambao ako nao, ile kujihusisha na masuala ya ngono kwa wakati bado ni mtoto mdogo. Hata hivyo hana elimu ya jinsia. Angekuwa na elimu ya jinsia, angejua ni namna gani ya kuweza kujikinga. Kwao kutokuwa na elimu ya jinsia imepelekea yeye kujiingiza kwenye masuala ya ngono akiwa na umri mdogo, hivyo kupata ugonjwa wa ukimwi. Baada ya kumwangalia mhusika Joti, kuna mhusika mwingine ambaye ni jirani. Huyu ni jirani yake baba Joti na mama Joti. Huyu mhusika ujinga wake ni kwamba anaamini zaidi katika shughuli za uganga wa kienyeji. Hivyo anawaamini sana waganga wa kienyeji, haamini kwingine. Na hii inatokea baada ya Joti kugundulika ana ugonjwa wa ukimwi. Baada ya kupimwa, wanaenda jirani anakuja kumuona Joti, anawaambia kwamba hapana, swala la hospitali hapana, hem tumpeleke kwa wataalamu zaidi. Kwa nini? Sema jirani huyo yeye hayaamini majibu ya hospitali, hivyo anawashauri wazazi wake Joti kumpeleka kwa wataalamu zaidi waweze kutatua changamoto hiyo. Kama upande wa hospitali, na maana washatoa majibu, wametoa majibu kwamba mgonjwa huyu tatizo linalomsibu, ina maana tayari ni mwathirika. Badala ya wao kuaminiana, kukubali majibu hayo, kwamba tukubaliane na majibu haya, cha kufanya tumpatie upendo huyu mgonjwa, tumpende kama watu wengine, tumjali, tumpe chakula cha kutosha, fresh, mambo yakae vizuri. Lakini wao wenyewe wanaamini, yeye anaona kwamba hili swala ni swala ambalo haliwezi kutatuliwa kupitia njia ya hospitali, hivyo anawashauri wampeleke kwa waganga wa kienyeji. Jambo hili ni jambo ambalo linapelekea kudidimiza maendeleo ya jamii. Baada ya kuangalia wahusika wote kutoka katika diwani, kutoka katika tamthilia ya Ngosi wa Penzi Kitovu cha Uzembe, Kilio Chetu, tunaweza kuhitimisha swali letu kwa kusema kwamba waandishi wa tamthilia wameweza kuonesha kuwa ujinga wa wanajamii ni kikwazo kwa maendeleo ya jamii, hivyo wanashauri wanajamii kupata elimu ili kutokomeza ujinga. Kwa nini anashauri hivyo? Ina maana anashauri baada ya kupata elimu, ina maana ujinga utaweza kuondoka wao wanajamii, hivyo watajikuta wanafanya maamuzi yaliyo sahihi. Watafanya kile kitu wanachokijua kwamba hiki kitu kina madhara gani, kina faida gani, kila kitu wataweza kujua. Baada ya kuhitimisha, tuangalie ni swali lipi limeweza kuendana na swali hili. Swali lenyewe linasema kwamba wahusika katika kazi za fasihi ni mfano wa kuigwa na jamii kwa tabia na matendo yao. Thibitisha kauli hii
kwa kutumia hoja tatu kwa kila mhusika kutoka katika tamthilia mbili ulizosoma. Swali hili ni swali lililotoka Necta mwaka 2017, swali namba 14. Kwa hiyo kupitia swali hili unaweza kulifanya kwa wakati wako, maana ni swali ambalo limejikita zaidi kwenye kipengele cha wahusika. Hivyo baada ya kusema hayo, ni mimi Edison Babara, nipende kuwakaribisha katika kipindi kijacho. Asanteni.